Mavumo Extra. Kaka Saidi, acha utapeli. Nilipata funu fulani siko basi kio washona shona viatu hapo njiani. Asa utaki. Asa mimi nitamdanganya. Jua susumila ndugu kusema kiole ukwele yani susumila. Ya, mamsan, misatao, au malizia pisa. Asa check, check jamu. Dadake. Dadake siko ba. Ukiingia kutoka sasa nshida. Nshida, wewe ulisha ingia. Mimi sijaingia mimi ya Bonga na Kitaa. Yes, ebwana, another episode kabisa Bonga na Kitaa, alafu tulikuwa tumezama kidogo lakini tumeamka tena mwamko mwingine. Tunamzamia jamaa anaitwa nani? Escobar Babake, tunamjua wewe. Escobar Babake. Tuko mitaa ya Bombolulu. Kitaa chenyewe kinasemaje? Tupige story na washikaji hapa area, alafu tujue kwamba anasemaje kumhusu Escobar. Alafu of course tumepata fununu fulani kwamba mchizi yuko nyumbani pale katulia. Ni siku ya Eid leo, alafu tumemzamia angaizi tuone pengine amechinja kuku, amechinja kadzora, amechinja nini. Story mingi tutakuwa tunapiga naye pale. Bwana mimi niite Captain Nyota alafu nyuma kamera Mr. Director mwenyewe Kea Amani. Amazing leo ameshika kamera, alafu ndo ananipatia mchongo wa masins kama yote leo tukifikia Escobar Babake. Unajua Escobar kapotea sana. Sijui shida ilikuwa kwa nini, lakini yote atakuwa naweka bwana uwazi kabisa ndani ya Mvuma Extra TV Online. Kukumbushe tu kwamba itakuwa ni muhimu sana kwa wewe ambaye umeingia for the first time kwenye channel yetu uweze kusubscribe chini ya video hii. Neno subscribe kwa alama nyekundu limeandikwa hapo chini, alafu nagonga alama kengele. Hii inakusaidia wewe kupata notification wakati wote pale ambapo sisi tunaposti video zetu. So bila kupoteza muda mwanangu, Bonga na Kitaa, sema Kitaa wewe, tufikie Escobar Babake tuone anasemaje mchizi. Alafu oya mwanangu, inakwaje jamaa, tugoteni kiasi basi. Oya mbie mbie mwanangu, kwa vipi? Fit. Unajua msanii yote ambaye uko hapa area hivi? Ah, ngoja vipi mbie? Jamuona bado. Unajua msanii yote ambaye anaishi hapa area? Mwanangu wewe? Ah, bila sijui. Unamjua Escobar? Ah, zii, mimi mwenyewe. Escobar mjui mzee. Escobar Babake. Nkamba nshamcheki. Nshamcheki. No. Unajua kitu gani kumhusu Escobar? Escobar. Ni jamaa mmoja alikuwa anapiga na Susumile. Kabisa, yeah. Ndio alikuwa kwa group moja na Susumile lakini wakatengana ndo akabaki peke yake. Pokea simu siwaze. Sawa. Yeah, jamaa anasema anamjua Escobar Babake. Alishapiga kazi na kina Susumila. Oye, oye, ni kama mchizi atutucheki hivi maana kile tumekaribia. Aha. Naona vitu vinamka venyewe huku. Sasa angalia. Wewe pita mbele mwanangu. Pita mbele kidogo. Niaje bro? Tuweza piga story kidogo. Kidogo tu mwanangu na niambia lakini. Poa. Leo umechinja nini leo mwanangu? Mbuzi. Mm. Afu naona kama una njaa mwanangu, wewe unadanganya. Ndio naandaa sasa hivi. Asa hapa area mwanangu, unaishi hapa area? Unamjua Escobar? Yeah. Escobar yuko hapa. Mshimoroni. Bro, Escobar yuko hapa area na sisi tunataka kumfikia tupige naye story, lakini hebu niambie kaombea kiasi ambako unajua kuhusu Escobar mzi. Sijui. Jishote. Wimbo wake. Unajua wimbo wote? So shabiki gani? Wewe ni shabiki wa msanii upi hapa Mombasa? Susumila. Susumila? Unajua ngoma gani ya Susumila? Ile walimpiga na hata sikumbuki. Na Omi Dimples. Nasema leo pakache. Pakache. Au sio? Na msanii wa kike unajua nani? Zuchu. Zuchu ni wa Mombasa. Tanzania. Au sio? Asante bro. Alafu unaitwa nani? Kadu. Kwa single? Ambia basi tafuta mmoja. Jamaa kwa single leo. Mambo anti. Uko poa? Unamjua Escobar? Simjui. Msanii uko hapa ile alafu unakuwa umjui bana. Simjui. Eh? Sasa unajua msanii hapa Mombasa? Sijui yoyote mimi. Sijui yote. Sasa hebu njoo nikiasi basi. Njoo basi nikuimbie happy birthday. Mambo? Poa. Unaitwaje? Naitwa Contressia. So leo umefikisha miaka mingapi leo? 20? Yes. Uko shule? No. Eh. Nimaliza. I'm supposed to join. So bashi ni wapi leo?
Mombasa Beach. Mombasa Beach. Tukuje. You're welcome. Unajua hilo jina la TV hilo? Kwa subscribe eh? Mvumo Extra. Eh. Sawa. Unajua msanii yupi Mombasa? Peter. Hapa Mombasa. Eh. Na unajua basi nimesahau. Eh. Sawa basi birthday. Have yes. Take care manze kunoma. Sawa. Fresh. Haya. So oh, tuzame mchizi atakuwa hajui chochote. Hajui chochote kama tuafika lakini tumepiga story naye. Escobar hajui kama leo tunafika hizi area. Oe, pita mbele mwanangu. Alafu usishake sana mwanangu. Oe. Au si njoo hapa bro. Kaa mbali kidogo mwanangu. Hizi long shots ba. Niambie mwanangu. Mambo fresh. Uko fiti? Niko fiti kabisa mwanangu. Unaitwa nani bro? Mimi naitwa Ismaili. Unakaa kambi msanii hivi? Ah mimi ndio, mimi ni msanii mazee. Achilia mistari miwili. Achilia mistari miwili. Eh au sio? Yo. Ati sikia mimi naweza mpigia au sio? Eti ina bado tumechill meditation together what smoke kwa kila think tuko success ina do gaji ni mazasa kasai cheke mzina wagwara kwa mchuma ki design yo wera kwa giza miu hakuna Lucifer baba fungua mlango mani pita na dirisha ya ya mazan msatao au malizia pia cheki jamaa Escobar sikio kapa area wamjua Escobar ndani alia tunamtaka lakini ajui kama tumemfikia hii ni show moja kuwavamia mwanangu tunaweza mpata sisi mwanza mpata kabisa Escobar tupeleka sisi eh nawapeleka kabisa hebu sema jina lako bana wewe msanii mimi naitwa Ismail si nimekuambia alafu umesema nani ah mimi naitwa Bad Tan usiatao au sio baba lao eh ajaba kama kama tajaba kama kama usinielewa au sio eh watu wa ba oya Escobar ambaye uko ndani oya utanipeleka twende tu ameenda wapi mwanangu ameenda sijui Bradako, si brada. Ama ametuona akajificha mwanangu. Ametoka kitambo. Ah, kitambo saa ngapi? Ametoka kitambo, ameenda ameenda town. Mbona alia? Kwa mjio Escobar. Umalizi Escobar. Au sio? Mende zetu. Wanaona zingua wanasema mjio Escobar alafu askia ameondoka. Yuko hapa Escobar bro. Niaje bro? Uko poa? Oh, niambie mwanangu. Uko poa. Shikamo basi. Kwa nime mama kesko? Dadake. Dadake kesko ba? Mamalajo vika. Kwa hapi basi? Antoka wenda hidi. Hidi wapi? Sezi jua. Hakunyaga. Unoka kama sangapi? Siki chambo. Mida tu. Kwa hivu kama narudi sangapi? Hako sema. Hibu mpigie simu. Tusikia sana. Sina nambake. Oye dadake ala funa nambake mama. Mama shika mama. Ati wewe nani kwa Escobar? Dadangu. Dadake. Dadake mkubwa utakuwa wa kwanza ama? Escobar. Oye, angalia bro. Escobar uko wapi bro? Escobar uko wapi? Ameenda sanga. Wenda mtwapa. Ameenda mtwapa? Anakuja sanga ngapi? Asijui kama anakuja sanga ngapi. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Kevin. Kevin. Wewe ni brother yake ama mtoto wake? Wewe ni mtoto wa Escobar? Kwa ni Escobar miaka mingapi? Basi funguka unako kusema ashangaa mimi. Sasa anakuja kama sangapi? Sijui kama anakuja sangapi. Mvutie waya bana. Mimi sina simu. Angalia tumepita hapa sasa hivi jamaa tukaambia Escobar yuko area. Hayuko. Serious kabisa? Hayuko kabisa. Inabidi tungoje yani. Itabidi mngoje kama mtangoja. Oya bwanangu. Tumpigie nini? Ha? Yeye la yuko. Hapo. Simu yangu wanangu iko off hii alafu jue inafanya mambo ya recording hapa. Angalia. Wewe mama mnamficha Escobar. Ha? Wewe ndada ke Escobar sasa. Sasa hatujampata Escobar na sisi tunamhitaji. Unajua life Escobar kabisa. Kwa nini? Eh? Kwa nini? Sio nataka kujua tu Escobar yani anaishije huku ba. Anaishi kawaida tu. Yeah. Kama watu wengine. Mbona kanyamaza sana hivi? Ni kwa muda. Alafu naitwa nani kwanza? Mimi. Naitwa Lucy. Lucy. Nataka jina la kule kwetu. Kibibi. Kibibi. Escobar na waifu. Escobar na waifu. Ameoa. Ameoa lakini waliachana. Sasa kwa nini Escobar kanyamaza? Utakuwa unajua. Ni kwa muda. Yataka mpate yeye mwenyewe basi ndio atawaambia kibago. Lakini mimi najua ni kwa muda alafu. Sasa hata kuna ngoma mpya alitoa tu juzi. Hiyo naijua lakini usijua alikuwa amepiga break sana na afa karudi. Si unajua hata corona pia linaweza fanya mtu anyamaze.
Escobar maisha yake kuishi na watu hapa mtaani iko vipi vipi? Ako sawa tu. Hana maskendo. Hana. Alafu lipata funu fulani Escobar nasikia yashona viatu hapo njiani, kweli? Hashoni viatu. Anafanya nini? Hashoni viatu, mwenye yashona viatu ni mke hata si huyo. Hajui kushona viatu mwanzo. Sasa wewe unamshauri vipi kaka yako bana? Kumbi kwa game inakuwa kama kuna ugumu fulani. Hakuna. Bro njoo utafanya. Niye mwenyewe tu. Njoo hapo. Kuna shughuli zingine yawafanya. Usiogope. Njoo. Niambie mwana. Kuna shughuli zingine yawafanya. Uko poa? Uko fresh. Wanakuita nani? Kevo. Kevo. Unamjua Escobar? Namjua. Kabisa. Kabisa. Wewe ni nani kwake? Mimi ni kama rafiki yake tu. Jirani yako? Jirani yangu. So like Escobar tulikuwa tumemfuata kidogo tupige naye story lakini naambua hayuko ameenda kula sheshe mwanangu mambo na ididi vivi na hebu tuambie Escobar wewe unamchukuliaje hapa mtaani? Unachukulia kama mtu mwingine simple sana. Wasanii wengi mwanangu alizima lakini baadhi yao wanajaribu kurudi kwa game lakini inakuwa vigumu sana. Wewe Escobar unamzungumziaje kimziki hivi? Escobar kimziki kweli yani yaweza. Lakini venyani siseme mtaji yani. Mtaji sojua hela ndo yaregesha nyuma na mapromoter pia. Ndo hakuna. Lakini sasa kipaja nacho. Lakini Escobar kuna time mwanangu hapo nyuma miaka sijui 2008 huko alikuja kuwekwa kwa battle moja na Susumila. Alafu mchize akaibuka namba moja kwamba yeye ndo ni mkali. Alafu unasema nini support. Alafu unaona Susumila sasa hivi huko zihai hai bro. Ajua Susumila ndio kusema kile ukweli yani Susumila. Ni kama ni kuna promoter alipata, asali yonoka. Sawa, so unajua muziki yani hela bana. Hela kama kuna hela basi uende popote. Lakini nasikia Escobar kuna kama maduka sijui matatu hapa Bombolulu hapa ni yake mwenyewe. Hizo story ni za ukweli ama vipi? Hizo story hata mimi sijui. Unajui? Sijui. Escobar na biashara gani? Escobar mimi ukweli ni ninajua mimi. Muziki yani. Yeye ndo kazi lakini sijui biashara zake nyingi sababu kila mmoja sio kuna mishemishe zake nini. Asa asante bro umesema unaitwaje vile? Kevo. Kevo bwana. Asangalia watengeneza nini hapa mama? Ugoro. Ugoro. Alafu uzeuze. Shilingi ngapi? Shilingi 10. Shilingi 10. Unatumika na vijana kama sisi? Sana, tena nyinyi ndio wengi. Unatupatia steam gani? Mambo stimu sijui maana mimi nimtumie. Customer wako ni gani? Vijana. Vijana. Vijana mtaani. Sijaanza kutumia unanishauri vipi nitumie? Usitumie maana. Sasa hutaki biashara yako iendelee mama, hutaki ni kwa mteja wako. Sasa. Usitumie hii. Ukiingia kutoka sasa ni shida. Ni shida. Wewe ulishaingia. Mimi sijaingia mimi natengenezea. Escobar natumia. Hatumii. Unadanganya mama. Hatumii. Sasa hapa geto Escobar ni wapi? Geto Escobar. Geto Escobar. Ni yake ama? Si familia. Oh, ni familia. Sasa anaishi hapa kabisa kabisa. Hapa ndio nyumbani. Mimi nahisi kwamba hapa ndio. Mimi nashuku. Escobar uko area. Hayupo. Mimi nimepitia hapa sasa hivi nikamwambia Escobar uko pa. Amesema umempigia. Eh? Nimempigia leo amempigia. Atakuja late. Sawa. Wanaambiaje mwanangu director wangu? Wanaambiaje? Tusubiri Escobar. Mida yote sio? Kwa hivyo tukat shot. Au sio? So mtazamaji mimi ni Captain Nyota nyuma kamera ni director wangu Kea Aman all the way from Vuma Extra TV online. Kama unatazama show for the first time mzee, endelea kusubscribe mzee na kuonesha upendo kushare kazi zetu. Bwana show itakuwa inaendelea tukimngoja Escobar afike hapa tupige naye story jamaa tusikie anasemaje. Kimya kirefu lakini sisi tunataka tujue mipango yake ni gani. Tumepatana na dadake, tumepatana na marafiki zake, jirani zake. Tumepiga story. Alafu hapa kwanza naona fanana Escobar, mtoto Escobar nini? Mambo? Poa. Waitwaje? Naitwa Mary. Wewe ni mtoto Escobar? Wewe nani? Mjukuu wake. Okay. Unajua ngoma gani yake? Wanataka kunijua, hawanitambui. That's why you need to. Alimba kizungu tatizo alafu
Lafuzi ya kimombo ni vipi vipi? Yes, yes. Yes. Ngoma nyingine? Kaka Saidi, acha utapeli. Bronjo niimbie kidogo naye kabla tujakati show. Bronjo hapa alafu. Niambie mwanangu. Unaitwaje? Naitwa Afid. Afid. Wewe ni nani kwa Escobar? Ni mjomba wangu. Yaani wewe ndo unamuita Escobar mjomba mjomba. Alafu naye anakuambia mjomba tuliza. Alafu naye anakuambia mjomba tuliza game gumu. Mzungumziaji huyu uncle yako sasa mwanangu kimziki bana. Tunamisi. Mimi ningependa aendelee kuenuka kimziki. Muungane naye kabisa. Awe kwa sababu kinani ana ile mfadhili ndo maana yake. Niliona kama ameanzisha kitu sijui Luganje Empire Music, unajua? Naijua. Nimetamka vizuri hilo jina? Yeah. So unajua kuhusu mipango gani kuhusu Luganje Empire Music? Hiyo sijui bado. Lakini aliachilia ngoma recently. Nasahau jina lakini ameachilia ngoma inafanya tu poa hivi. Unahisi tatizo liko wapi Escobar kupenya tena kwenye industry? Hiyo bado sijajua. Afu leo hii mwanangu umekula nini? Sijakula kitu. Hujachinja? Hatujachinja kitu. Kesho hii yetu kesho. Nyinyi wa kesho sio? Morali bana. Lakini mimi nahisi kwamba Escobar mmemficha. Uongo. Ameenda wapi? Ametoka kiasi kula idi yake kule kwa bibi yake. Wapi kwa bibi yake? Huko Likoni. Likoni? Yeah. Mara naambiwa ameenda mtu hapa. Mimi najua huwa anaenda Likoni. Bro, Escobar yuko ndani bro? Hayuko. Hayuko. Tutarudi baada ya muda sijui ni mfupi ama ni mrefu lakini tumngoje Escobar. Akifika tu sisi tupige naye story jamaa tuondoke alafu kwanza tutoleeni ile biriani ama vipi? Stay tuned mazee. Bonga na kitaa. Sasa mtazamaji tumemsubiri Escobar lakini inaonekana ni sijui kafichwa ama tunavambiwa hapa nyumbani. Ni kweli kama ameenda place hivi kujirusha ama ni vipi? So haina noma. Episode nyingine ambayo inakuja tutaifanya part 2 special for Escobar babake iwapo kama tutampata fresh. Lakini kabla hatujakata tamaa kabisa tumjaribu kwenye simu. Simu hii hapa ni ya dadake, si ndio? Umemsave vipi? Wewe umemsave jomba. Wewe si dadake. Jomba so. Ndo alisave. Hao ndo amesave. Sasa tufanye hivi. Hii hapa 074. Nipige na line 1 ama 2? Line 1. Line 1. 0725. Huko amenionyesha namba yake 0748. Sasa acha niekela Ndiyo hii. Dial 1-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 
Bro. Sawa, mna noma lakini. So kuna mtoto kwa mwanangu atesa wewe. Uko atakaje utakuja naye huyo tena. Eh, si ndio? Esko baba bake. Wa bro. Hapo hapo eno na pamoja. Ah sawa, Captain Nyota hapa lakini ujue tumekutafuta wewe. Captain, credit ya dadako itaregesha hii lakini. Mmoja sisi sawa, unamuonyesha kwenye TV. Asijali unamuonyesha kwenye TV ndio. Chukua mmoja atakwambia. Ah sawa bana. Oh, anaoma. Ah fit. Asko ba jamaa anasema tutakuregesha credit yako anti sasa hivi. Amesema yuko Nyali. Mara kwa tumeambiwa yuko mtu hapa mara Likoni. Mara sijui ametoka tu lakini amesema yuko Nyali. Afu atesa. Umesikia akisema kwamba yuko atesa pia mimi niende katesa. Eh, ni wakati wake, mwache atesa. Ni wakati wake? Mm. Ukiachwa ni usiachike, ni utafute wako kupenda. Waliachwa kumbe? Ah. Hai. Mama aliacha. Unajua wasanii uoga. Wasanii wanafanya nini? Wanaacha ama wanaachwa bro? Wanaenda. Wanaishi alafu wanaenda. Kumbe mwajua alafu muuliza hilo jibu. Eh, mambo atajua kuongea. Sasa sisi tufunge show lakini tutakuwa tunamtafuta. Tumesema kwamba tutatenga another episode ambayo itakuwa kama ni part 2 ya Bonga na Kitaa for Escobar, special kabisa ama special kabisa tupige naye story manake. Already tushafika mjengoni. Alafu tumepiga story na majirani, masista zake, wajukuu, wajomba nini kabisa sio? Wazendelea kusubscribe kuonesha upendo katika channel yetu. Mimi naitwa Captain Nyota, unaweza kunifuatilia katika mitandao ya kijamii @CaptainNyota, ni Instagram basi ni Facebook ni wapi fresh kabisa. Unatoa maoni na ushauri chini ya comment section kwenye video hii hapa chini. Utushauri tu kwamba tunafanya vipi kazi. Maoni yoyote dondoshe. Pia nyuma kamera nimekuambia ni Care Amani katika social media platform zote pia unaweza kumfuatilia ya usio. Sema kitaa wewe.